Kwa wamekuja kuungana na wewe. Nashukuru sana kwa kuongozwa na Sheikh Ali. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Orodha nyingine iliyopewa yuko Sheikh Yusuf Tonge. Tena huyu kuna tangazo kanipa kwamba sadaka aliyosema mufti wa Tanzania ambaye yeye ndio kiongozi wetu huko kuanzia maandalizi ya chakula akisaidiwa na wengine. Tutaipata hapa hapa wote. Yaani hakuna mtu atakayeinuka hapa, sadaka itakuja hapa hapa. Tonge sijui yuko wapi au ndio yuko kwenye maandalizi. Sheikh Yusuf Tonge na yupo. Sheikh Jabu Omar pamoja na kwamba ni ndugu lakini mjumbe wa halmashauri kuu yuko hapa. Naona naye yuko kwenye maandalizi. Wengine Sheikh Hassan Chizenga ameshatajwa katibu wa baraza la ulama taifa. Sheikh Musa bin Hamed bin Juma ambaye ni katibu wa mufti na ameshatajwa. Niko mimi hapa nimeandikwa mratibu wa ofisi ya mufti makao makuu ya nchi Dodoma. Yuko Sheikh Sami Yusuf utawala na mipango mkurugenzi wa taasisi ya Alali Tanzania. Wa alaikum salaam tubari. Now Sami Yusuf na shukuru. Yuko Chris Lucas mkurugenzi KC team. Salamu, karibu sana. Kutoka London, Uingereza. Sawa, nashukuru shekhe ananisaidia. Chesafi Shafi Khalifa, huyu ni kijana wa mufti. Kutoka Dodoma huyu, kutoka mwanzo wa msiba tulikuwa naye Dar es Salaam na sasa hivi bado yuko hapa hapa. Sheikh Mohamed Faraji, mkurugenzi Fereji. Mashaallah, shekhe mkurugenzi wa Liverpool Hotel. Hamasi na toka tumefika hapa na kabla hatujafika mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mufti ananiambia amesaidia sana kwa hali na mali. Mwenyezi Mungu akupe kila la heri. Tunaye jumbe Baguani jumbe, huyu ni afisa tawala ofisi ya Mheshimiwa Mufti, alishasimamishwa. Tunaye Sheikh Arithi Mkusa, huyu ni mwandishi, wameandika mwandishi wa Mufti lakini weka neno mwandishi maalum. Mufti anaweza kaa na waandishi wengi lakini huyu ni mwandishi maalum wa mufti wa Tanzania. Ndio maana mnakuta habari zake zote zinaenea na ndio maana mpaka sasa hivi yupo. Pale mufti yupo na yeye lazima awepo. Itashangaza mufti yuko sehemu fulani, yeye yuko sehemu fulani. Na ndio maana bado yuko hapa. Namshukuru na ndio huyu hapa. Wale ambao mlikuwa mnaangalia mtandao hamumjui ni huyu bwana ambaye anachukua kamera kwangu lakini anajichukua yeye ninavyomuona. Kwa sababu ninapomtaja hivi hii sasa itaruka. Ana mitandao zaidi ya milioni 10. Yaani akikuposti ujue mitandao milioni 10. Facebook, Instagram, YouTube, WhatsApp zote sijui unazozijua zote duniani. Sheikh Salum hawa nimeshawataja, Salum Sanyo, Ahmed Isa, Sheikh Chongowe, Sheikh Ridwani, Sheikh Ibrahim Kajemu, Sheikh Osmani, Sheikh Bwana Heri, au wote ni mashehe wa kata nilikuwa nimeshawasimamisha. Lakini tunaye Sheikh Juma ni mkurugenzi sauti ya Qur'an. Huyu naye ni kaka yetu, mtoto wa Sheikh Juma bin Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed. Suleiman Mchoima tayari ameshasimamishwa, yeye ni naibu katika idara ya ardhi. Tunaye Sheikh Masoud Isa ambaye ni afisa ardhi. Yuko wapi? Nilikuwa naye hapa, naomba yule pale wacha wakuone. Lakini huyu ni kijana wa mufti kwa mambo mengi sana. Ni mtumikaji mzuri sana licha ya nafasi yake hiyo. Lakini tunaye Alhaji Muhammad Isa, naomba usimame tena. Huyu mufti nadhani namkumbuka, tulipanda naye mlima Masjid mwanafunzi wako Jabar Nur alikwenda, tulipanda watu 30 lakini waliofika kule walikuwa ni watu 7 tu akiwemo na yeye. Maana ile ni mita karibu 2500 kwenda juu. Mufti anasema sio kafiri Korogwe. Ni Maka Jabal Nur ambapo ndio kuna gari era ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea Qur'an alipoletewa na Jibril ni Maka al-Mukarram. Ndiko tulikokuwa wakati huo amekwenda Hija nadhani miaka 2007. Alhamdulillah. Tulikuwa pamoja inshallah. Alafu Amiri Khalifa Imam Ustadhi Kange Tanga. Natoka Tanga mjini, najua Kange pale ni mita chache kutoka jiji la Tanga.
Tanga kabisa. Sheikh Hadhiri Darwish, Sheikh wa wilaya ya Mkansi. Huyu ametoka Mkansi. Ametoka Mkansi, mji wa Namanyere. Karibuni na Manyere, karibuni Sumbawanga. Ni mji wa Rukwa. Amani tele kabisa. Hakuna hatari. Kuhe wengi tu. Sheikh Waziri Shaban, Sheikh wa kata kwa Shamishi. Nadhani tumeshamtaja. Nimalizie na wale niliopewa hapa, yuko mchungaji Dafa, kanisa la Anglikana. Dafa, mchungaji Dafa, naomba simame. Yule pale, nashukuru. Sheikh amekuja kufunga mkono pale, nashukuru sana. Mohamed Mburuwazi, Sheikh Mohamed Mburuwazi. Yule kule nyuma, kwa niaba ya Hamis George, Mheshimiwa Hamis George, Texas. Alafu, huyu ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Korogwe, huyu Mohamed Mburuwazi. Nadhani yule Texas. Yule Texas ni ndugu yangu kabisa. Alafu nimesomalea shule ya kizungu. Ila yeye mdogo mimi mpupu. Nimesoma naye sekondari. Tunaye mufti msomi ambaye amesoma kote kote. Ukija wa Kiingereza mmo, ukija Kiarabu yumo, ukija Kifaransa yumo. Na ukitaka kaache, utaanguka mwenyewe. Haya. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Korogwe, naomba usimame. Nadhani chama tawala. CCM. Nashukuru sana, karibu sana. Hii ni watu muhimu. Ali Mbwana, afisa halmashauri ya mji. Asalamu. Karibu sana. Sheikh Mahmudu Muna kutoka halmashauri ya mji. Karibu sana. Niko na mufti na huyu anaitwa Basaba Basabu Maneno kutoka halmashauri pia. Nashukuru sana. Leo Muta kwa niaba ya wafanyabiashara. Huyu mtainurwa, mtasibwa, mtayomba. Aha, mtasibwa. Nashukuru sana. Mwalimu Hamisi tayari, Hamisi tajwa. Sheikh Nasoro Mohamed Mloi. Toka Morogoro. Salamu. Lakini tunaye mkurugenzi wa tawala za mikoa, wilaya na misikiti ambaye amekuwepo hapa, ndiye aliyetutangulia baada ya kufariki. Kabla gari la kwanza tu kuondoka, yeye alitangulia huku na mpaka sasa bado tunaye. Sheikh Abdul Shakur Omar, na huyu ni kijana wa mufti wa miaka mingi sana. Naomba wasalimie. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Ni majina niliyopata ndio hayo. Lakini tunaye madrasa ya Mgombezi. Naomba Sheikh kiongozi asimame atusalimie. Mgombezi. Sheikh kiongozi. Wa alaykum salaam. Tunashukuru sana kwa kuipamba hadhara ya dua ya Ijumaa Mtubeli. Na kutoka Mkata, Msata, Mkata, naomba usimame utupe salamu. Sheikh Ramadhani, Sheikh mmoja hapa atutole salamu. Salamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani nifikie hapo, kama kuna mtu ni msahau, Abdushakuru nikumbushe. Upo, tulikuwa naye, uko wapi? Naomba usimame utaje jina lako wakujue. Abdalla Masudi kutoka Manyara, yeye ni katibu wa BAKWATA wa mkoa wa Manyara kwa niaba ya makatibu. Nadhani Sheikh Abdul Rahman Hamadani, naomba usimame. Hamadani yuko mbali, najua yuko.